Nimeshazoea kuona maajabu mengi yakitokea duniani, lakini mti huu umekuwa ni wa maajabu ya kipekee. Mti huu unaitwa Nari Pol na unapatikana nchini Thailand. Mti huu matunda yake yana umbile la mwanamke ambaye ni mtupu, hajavaa kitu. So ukiangalia mwenyewe katika mti huu, hakika ni mti ambao unastaajabisha sana. Na mti huu unapatikana Thailand pekee. Na maana ya jina hili Nari Pol, Nari ina maana ya msichana, lakini Pol ina maana ya mmea au ule mti. So jina la mti huu lilitengenezwa kutokana na maumbile ya matunda yake yalivyo. Unaweza ukautazama mti huu na kisha ukadrop comment yako hapo chini. Ulikuwa na mimi EWDY Eddie. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambao wanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii na kote duniani kiujumla. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.